Aya jamani, leo tunakwenda kuliati kwenye video ambayo inaitwa Best Funny Video of the Week. Try not to laugh. Tutaenda kuangalia video ambazo zinachekesha alafu tunajitahidi tusicheke. Au sio bwana? Na leo kama mnavyoona audio imeimprove vizuri kabisa kwa sababu natumia mic hii hapa hii. Hamna audio ya uchala uchala sasa hivi. Sasa tunasikilizana vizuri kabisa. Au sio bwana? Kuliko kufanya mambo mengi tuende tukaanze kuliact kwenye hii video, hakikisha una like, una comment, una subscribe. Kwa sababu nipo kwenye road ya kufikisha subscribers 10,000 kabla mwaka huu haujaisha, usio 497. Tuanze tukareact kwenye hii video. Try not to laugh, hamna kucheka yani. Hata kama video inachekesha vipi, unajitahidi tusicheke yani. Nini tena hapo? Huyu jamaa atakuwa lazima atakuwa amelewa hivi. Labda atakuwa amelewa kwa sababu inawezekana umefika baka hapa hivi. Bado unashindwa kwenda hivi, unaelekea huko kwenye gari ambapo unaona kabisa kuna gari imepaki. Atakuwa labda amelewa huyu. Uzuri usiye. No. Unacheka kwa nini? Nacheka kwa sababu ushaona kabisa watu wamekaa pale. Hamna mtu anajishughulisha kuruka. Wewe unaamua unaenda kabisa unaruka. Na imagine kabisa situation kama hii nakukuta pale ambapo ndo unaenda kufanya interview kwenye kazi sasa. Umeshaomba kazi, watu wamekubali, afu nataka kukufanyia interview. Alafu unaruka, unakutana na maji kama haya, afu unajipa unaruka. Tubwi, umekosa kazi. Umeumbuka na kila kitu umekosa yani. Daila. Ele mone para ankui. Baba Arwan. Alham shloni? Unategemea nini pale? Hivi wala kwa. Hapo sawa. Mzee hata la miaka 60 pale hapo namwangusha na dondokea kibungubungu hiki. Kwanza kutegemea kuzaa tena pale ashakata kabisa matumaini hana, lakini sasa hata kumwachia bungubungu la kutembelea pia mnashindwa jamani. Mnampandisha kwenye kigari hicho hapa takieleweki yani. Angalia sasa mzee wote anashindwa hata kutembea sasa. Kizazi hana na kutembea pia hana. Kitu gani tena hichi? Woo! Ya, tunaenda wote. Yule mwanamke amesema a, twende zetu wote. Kama ni utamu tupate wote. Kudadeki. Oh my god. Oh my god. Nimesikia kabisa kile kishindo cha kichwa kupiga chini kabisa. Sikiza hapa anapopiga. Sikiza kishindo. Ah, hiki nini tena jamani? Sikiza kishindo hiki. Umesikia kishindo kile? Na hisi kama ataondoa pikipiki kabla hajakaa vizuri. Umeona? Nijua tu. Hiyo sura lake sasa. Hiyo sura kama vile mtu kang'atwa na jingu. Aga sura yake kaka. Aga sura yake kama kang'atwa na jingu. Unajua zile madondoa ambayo tunaenda kuchuma machungwa kufanya nini? Yakikung'ata hivi pop. Da. Umeme umekatika kudadeki. Grama pe. Zile sound ambazo zinatokea baada ya mtu kuanguka, unaonyesha kabisa mtu ameanguka vibaya yani. Zile sound zinalia pa. Yani sound fulani kinaonyesha kabisa mtu ameanguka vibaya na Yes.
Na hisi hatutazaa tena. Na hisi hatutazaa tena. Yep, mchezo umeishia hapo kabisa. Nikiulizwa sababu kwa nini sina mtoto, nitasema ng'ombe, muulize ng'ombe. Ni sababu ya kipuzi kabisa yani. Sijui watu wanataka gani yani. Nika na muona ujamaa anapangukia kichwa hapo. Na zile sauda hizo toa. Eti Ah, mira, mira. My God, man. Ah, hii inaonekana raha sana kufanya hivi. Yo. What? Baga. Se cayó. Se cayó. ¿Qué pasó? ¿Se cayó? In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Anaunguza nyumba huo. Watu wana hatari jamani. Hudada deki walai. Bonge moja la genius. Bonge moja la genius yani. Hii upati ajali. Hii upati ajali kabisa yani. Cheki. Hudada deki. Hii inabidi ifike mbali ile. Wewe mzee wajifanya na Ronaldinho rafiki yangu, unajifanya na Ronaldinho huyu, ushazeeka. Unataka kuvunja miguu sasa hivi uzeeni. Eh? Cheki acha kufanya. Haya, waindi sasa. Usivunje tu kiuno. Aish!